Na katika kazi zozote, they are all temporary. Mimi niko hapa temporary. Makamu wa raisi temporary. Everybody is temporary because even their life is so temporary. Lakini Tanzania yetu sio temporary. Itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuilinde hii Tanzania yetu ambayo is not supposed to be temporary. All the best and the Lord bless you.